lotungwa na Imam Ibn Kathir katika kiswa cha Nabiullah Sulaiman Ibn Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wa salam, ametaja akasema, annamlatu fi ahdi Sulaiman kanat qadra dhi'bi tuluha wa irduha. Sisimizi wa zama za Nabii Sulaiman, urefu wake na upana wake kama ukubwa wake kama mbwa mwitu. Sisimizi, ebu lete picha kwanza. Ikiwa sisimizi liko kubwa kama hilo, kama mbwa mwitu, hilo jitu lenyewe likoje? Na wao walikuwa wanamuona huyo mdogo kama sisi tunavyoona sisimizi hawa kwetu. Sasa ikiwa sisimizi kama mbwa mwitu, jitu likoje? Maana we na mimi hapa hata hatujafikia urefu wa kidole. Kidole cha mijitu hiyo. Kadira dhiibi tuluha wa irduha, urefu wake na upana wake kama mbwa mwitu wa sasa ukubwa wake. Sisimizi, hebu mtoe sisimizi huyu wa kwetu huyu, alafu umrefushe, umkuze awe kama mbwa mwitu, alafu mkuze mtu wa kisasa amuone huyo sisimizi kama mbwa mwitu ukubwa wake kama sisimizi, yani amuone kama tunavyomuona sisi huyu, ilo jitu ni kubwa kweli kweli litakuwa. Sallu ala nabii, utukufu Islam. Bwana Uzairi baada ya kugonga mlango kwa mama yake, mama kastuka akauliza, man anta, nani wewe? Akasema, Uzairu nibruk, mimi ni mwanao Uzairi. Akaanza kulia yule mama, kila siku watoto mnanisakama tu, mnanisugua roho. Uzairi, yo Uzairi, kama we Uzairi kweli mwanangu, njoo. Akenda Uzairi mpaka pale karibu na mama yake, akamwambia, mimi sasa ni kipofu mwanangu, kama we kweli mwanangu Uzairi, ebu lete mikono yako. Unajua wazazi wanajua watoto wao, hata kama wakiwa wamefumba macho, akimpapasa tu anajua huyu fulani. Hikma. Akampapasa akamwambia, nimeona ishara kuwa wewe ni kweli mwanangu Uzairi. Sasa mimi mwanangu Uzairi alikuwa ni mcha Mungu, yustajabu lahu da'wa, akiomba kwa Mwenyezi Mungu anaitikiwa, anakubaliwa. Sasa nataka nijue wewe kweli mwanangu, mimi ni kipofu, hebu niombee dua nipone. Alimpapasa tunanai kwa dua, akaona yule mama. Fasarat basira, akageuka anaona bimkubwa kwa dua ya bwana Uzairi. Ucha Mungu shekhe, ucha Mungu unasababisha mtu dua yake ijibiwe, sio kuchanganya changanya mambo. Hata ukikasirika stahimili, ndo haki ilivyo. Basi wewe Mungu unamtaka wewe, shaitani unamtaka wewe, tutakuelewaje bwana? Dini yako wewe, dunia yako wewe. La yastaqimu al-ma'u wan-naru fi ina'in wahidin abada. La yastaqimu hubbu ad-dunya, hubbu Allah wa hubbu ad-dunya fi qalbi mu'minin abada. Kama la yastaqimu al-ma'u wan-nar fi ina'in wahidin abada. Mapenzi ya Mungu na kuipenda dunia haviwezi kuambatana katika moyo wa mu'min milele, haviwezi kuwa sambamba, haviwezi kuwa pamoja. Umpende Allah na uipende dunia, haiwezekani. Chagua moja, dunia au Allah. Kama la yastaqimu al-ma'u wan-nar fi ina'in wahidin abada. Kama unavyoona maji na moto haviwezi kuishi katika chombo kimoja milele, haviwezi kudumu. Aidha maji yatakauka kwa nguvu ya moto, au moto tazimika kwa nguvu ya maji.
huwezi kumpenda Mungu na dunia ikawa sawa sawa. Haiwezekani. Watu wa zamani walikuwa wacha Mungu kikweli kweli. Sio sisi watu wa kisasa. Ucha Mungu umekuwa haba, umekuwa punje. Si wacha Mungu tunakuwa. Ndio maana unaona kila tukiomba hatukubaliwi. Eti unamkuta imamu kabisa au shekhe kabisa mkubwa ana hawara. Hata ukikasirika vumilia tu. Ndio haki ilivyo. Wewe shekhe mzima unakuwa na hawara tena? Dini iko wapi? Au imamu mzima unakuwa na hawara? Si bora uwe na wake wanne. Umeshindwa kuwa na watatu. Umeshindwa kuwa na wawili. Unakaa na mke mmoja tu kama Mkristo. Mkristo ndo anakuwa na mke mmoja bwana. Mengangania mke mmoja tu mama yako mzazi yule. Mama mzazi tu ndo mmoja. Yule tulikaa tumboni mwake miezi tisa. Anakuwa mmoja mmoja mama mzazi. Lakini mke hawi mmoja. Sema ndo hivyo tu maisha yenyewe yamevurugika vurugika ndo hivyo tu yani. Tansa. Basi watukufu wa Islam, Uzairi kamuombea dua mama yake, akampapasa kwa mkono wa kulia usoni, akampangusa. Fasarat basira. Tahamaki akawa anaona biiznillah, kwa idhini ya Mungu. Uzairi mtu mkubwa shekhi. Si mtume Uzairi, lakini ni mmoja katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, mawali wa Mungu wao shekhi. Akina Maryam binti Amran, mama yake Nabii Isa, mmoja katika mawali wa Mwenyezi Mungu wa kike. Mawali wako wengi. Mawali wako wengi kuliko mitume. Maana mitume wana idadi. Tangu kuumbwa dunia ukitaka idadi ya mitume wote jumla 124,000. Wanajulikana hisabu yao. Lakini aulia Allah, vipenzi vya Allah, hawana idadi. Mawali wa Mungu wanakuwa na karamati, wanakuwa na karama shekhi. Na uwali ni cheo ambacho kiko huru, kiko free. Mtu yote anaweza kupata akitaka. Khaswa sisi ummati Muhammad. Ummati Muhammad ni aulia Allah, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Lakini namna ya kupata zile promotion ndo hizo karama. Ndo uwezi kupata kienyeji. Takiwa ujipinde kwa kweli. Uamke amke usiku. Watu wanakoroma wewe unamuita Mungu kwa majina yake. Sio kwenda kuwaita akina Mwanambago na Vibwengo, hapana. Allah. Kwenda kuwaita Vibwengo na akina Mwanambago na akina Vinyankela. Na kuna mashetani wengine wanaitwaje wale? Samsuli kichwa upande. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Msiba mkubwa. Watu wanaamini kwamba wanapata riziki kwa nguvu za samsuli. Samsuli kichwa upande. Na mambo yake yakivurugika, kazi ya samsuli. Wamesahau kwa Mwenyezi Mungu anaitwa Ad-Darrun Nafi'. Mungu ni mwenye kudhuru na ni mwenye kunufaisha. Zote ni sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo si sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapewa majini au wanadamu. Shirki ya hali ya juu. Au kazi za Mungu anapewa mtu, witch doctor, mganga wa kienyeji. Anaambiwa nataka unifanyie hivi, unifanyie hivi, unifanyie hivi. Ye mwenyewe mganga wa kienyeji ajijui mambo yake. Hata kufanyia wewe ataweza wewe? Umwambie Mungu aliyeumba kila kitu. Umwite, uamke usiku umwite kwa majina yake, alafu umwambie mahitaji yako, umtake msamaha. Hivi ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kuna watu wameuona uwezo wa Mwenyezi Mungu kama hao akina Uzairi. Lakini Allah anaeleza kwamba Uzairi na Nabii Isa aliwaweka mahali pamoja. Yaani namna walivyotuhumiwa na watu kuwa wao ni wana wa Mungu. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله مكافري وكaanza kusema wa kiyahudi kwamba Uzairi ni mwana wa Mungu na manasara wa Kristo wakasema Nabii Isa Masih mwana wa Maryam ni mtoto wa Mungu pia ni msiba mkubwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya karamat na muujizat, kwa sababu ya karama na miujiza iliyokuwa inafanywa na Mwenyezi Mungu wakati huo. Watukufu wa Islam, mfanyaji wa miujiza na makarama ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Wale mitume na mawalii inakuwa ni sababu. Ndiyo maana hata Nabii Isa alipokuwa akiwaambia wale bani Israel, aliwaambia wa uhyil mauta biidhnillah, na wa huisha wafu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hakusema kwa uwezo wangu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameumwaga ule mchanga wakapata usingizi wale makafiri, sio yeye alowalaza wale, alowalaza ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema wa maramaita idh ramaita walakinna Allah rama, wala sio wewe uliporusha ule mchanga. Wakati ule unarusha ulikuwa sio wewe, ni Allah ndo alikuwa anarusha. Ndio maana wakapata usingizi wale. Yani maana yake huna uwezo wa kuwalaza wale, ila mimi ndo nina uwezo huo. Kwa sababu wewe ni Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi Mungu yuko pamoja na wewe. Ukifanya kitu kitakuwa, anakuwa na nguvu za ziada. Wewe unamwona mtu wa kawaida, lakini pale ana nguvu za ziada na uwezo wa Mungu kapewa. Akikusudia kitu kufanya, Allah atafanya, mjumbe wake hata. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kumjua Mwenyezi Mungu. Watu wengi hawajamjua Mungu. Yani hii ilmu ya tauhidi imekuwa ni ilmu chache duniani. Na hiyo ndo ilmu al-haqiqa au al-ilmu al-haqiqi. Elimu ya uhakika ni ilmu ya tauhid, ya kumjua aliyeumba. Imekuwa chache, watu hawamjui Mungu. Hata ukisikia watu wanasema Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana kesho bana, Mwenyezi Mungu akipenda, wanasema tu hawamjui. Wewe ungemjua Mungu ungevaa hirizi wewe? Wewe unafahamu mchezo bana? Eti mwingine ana swali alafu ana hirizi yake. Wewe yani una swali alafu unavaa hirizi, hujamjua Mungu wewe? Hujui kama Mwenyezi Mungu akakuwekea walinzi, walinzi malaika. Malaika, majini wanatulinda sisi. Kuna majini wacha Mungu, Sheikh. Ukiwa wewe mcha Mungu anakuwa na urafiki na wewe. Na malaika, ukiwa mcha Mungu anakuwa na urafiki na wewe. Wanakusaidia mambo mbali mbali usiyoyajua. Lakini kwa sababu sisi tumekuwa si wacha Mungu, malaika wanakuwa mbali na sisi pamoja na majini. Wanabaki wale malaika ambao wamesalitishwa kwetu. Wanaoandika mema na mabaya ndo wanabaki, na wale wanaokulinda na mabalaa wanabaki, lakini wakati mwingine wanakuachia kwa upuuzi wako umezidi.
wanakuachia. Yanakufika mabalaa ya kila aina kwa sababu unaachiwa. Jeuri imezidi. Hata ukiona unanusurika nusurika, unaona si ujanja wako. Kuna nusura zingine yani unaona tu zimetokea. Ishatokea mara nyingi. Inakuja gari kabisa. Gari hizi ndogo ndogo hizi, Corolla au Mark 2. Inakuja kabisa, inataka kugonga. Alafu unajistukia unaruka, inapita chini ya uvungu wako. Alafu unaanza kujisifu. Ile mambo yetu kichina china. Sio kichina china ndugu zangu. Sio mambo ya kichina china. Mambo ya kichina china okay hapo. Lakini kuna wakati mwingine wanakusaidia malaika wewe bila kujua. Kabisa. Sina maana kwamba mambo ya kichina china yadharauliwe. Ah, uchina china muhimu. Mambo ya kichina china muhimu. Sio nakaa tu kama mzigo. Watu wabaya siku hizi bwana, dunia hii ya mwisho. Heza kuwa unatembea mtaani na vijisenti vyako vya chakula cha kesho. Watu wakakwambia, bro, simama basi kidogo. Unasimama. Basi wanakuweka namba saba. Unajua namba saba? Kabali ye. Basi mmoja kakuweka namba saba, wengine wanasachi. Na ile ikiingia utasema mwenyewe, zingine ziko mfuko wa nyuma. Utasema mwenyewe. Kabali mchezo wana. Lakini watu wanajua namna ya kuzitoa zile, kuzipanchi. Lazima na wewe uwe mwenye kujua kuzitoa zile. Au afadhali hizo senti za chakula. Unaweza kuambia ndugu zako, jamani jana nilipigwa namba saba, sina kitu, watakusaidia. Unaweza kufatana na mkeo ana miaka 15 au miaka 20. Maana ndo wake bora hao. Japokuwa sasa maadili yameharibika, ndo wanaonekana hawana maana. Afadhali uoe mwenye miaka 50 au 40. Lakini Mtume aliwaboresha, aliwafanya kuwa ni bora. Na kweli kama unapata mwanamke alolelewa kwa maadili mazuri, umri wa miaka 15 mpaka 20, shekhe, utapata raha sana. Yani utapata amani kichwani na Mungu wako utamwabudu vizuri. Maana wale ndo wanatuliza moyo, nafsi. Lakini wengine ni balaa, ni nakama. Utazeeka kabla ya wakati. Atakutwisha mizigo usioiweza, matokeo yake unachanganyikiwa kabisa. Yani umeswali, unaswali uko kwenye swala, akili yako iko kwa mama Abedi tu. Hatari kubwa. Watukufu wa Islam, ucha Mungu ni kitu kikubwa sana. Nabiullahi Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salatu wa salam, katika aya hizo hizo tulizozisema katika sura ya pili, kuanzia aya ya 257 mpaka 259, Nabi Ibrahim alikuwa anaongea na mtu mmoja jeuri sana anaitwa Namrud ibn Kan'an. Alikuwa anazungumza naye kuhusu habari ya Mwenyezi Mungu. Basi Allah anasema, au alladhi hajja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala Ibrahim fa inna Allaha rabbi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar
والله لا يهدي القوم الظالمين. سikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Anasema alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih. Hivi hujaona, hujamuona yule ambaye alihojiana na Ibrahimu katika habari ya Mola wake. Bwana Namrudha bin Kanaani mfalme huyo. Anahojiana na Nabii Ibrahimu kuhusu habari ya Mungu. An atahu Allahul mulk. Kwa sababu gani? Jeuri alionayo ni kwa sababu Mungu kampa ufalme. Maana hivi vyeo vya kidunia vinaleta jeuri hivi. Bwana Namrudha baada ya kujiona yeye ni mfalme katika nchi, akawa anahojiana na Bwana Ibrahimu kuhusu habari ya Allah. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. كمبوكا ewe mtume Muhammad, na uwakumbushe umati wako aliposema إبراهيم mola wangu ni yule anayehuisha na kufisha. Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuwaweka viumbe kuwa hai na wengine kuwaweka katika umauti. Huyo ndiye mola wangu mimi. Nabii Ibrahim anamwambia Namrudha mfalme. Namrudha kwa sababu ni mfalme anataka kuonyesha ufalme alionao, akamwambia Nabii Ibrahimu ana uhi wa umit, hata mimi pia nahuisha na kufisha, na uwezo wa kuwafanya viumbe wawe hai na wengine nikawaua. Na alifanya hivyo, alimtoa jela mtu akamwacha huru, kamweka hai, na mwingine akamua, akamwambia mimi nishahuisha na kufisha, sasa mola wako kanishinda kitu gani? Na mimi Mungu hivyo hivyo, si nishaweka hai na nishau hapo? Unaona watu walivyokuwa wamjui Mungu hao, wanakuwa jeuri mpaka wanapitiliza. Kwa mitume haziishi hoja shekhi, kwa sababu ni mitume wa Mungu. Mungu ni alimu mbidhati sudur, ni mjuzi wa ndani ya vifua vya watu. Kwa hiyo ukihojiana na mitume kama unahojiana na Mungu, wale ni wajumbe wa Mungu wale. Pale pale ikamjia hoja Nabii Ibrahim, akamwambia hivi, fa inna Allah yati bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib. Hakika Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kulileta jua kutoka mashariki. Sasa wewe Mungu Namrudha leo litoe magharibi liende mashariki. Hapa nishaona uwezo wako, umehuisha na kufisha. Manake kaona Nabii Ibrahimu akimuuliza, "Eh bwana, kwani hawa kawatengeneza nani? Hebu nitengenezee wa kwako. Hawa si umewaona tu? Nitengenezee wa kwako, alafu mmoja umweke hai, mmoja umuue." Au akimuuliza, "Je, roho uliyoitoa hapa iko wapi?" Atashindwa kuonyesha, lakini kaona huko kote ni kuzunguka. Akamwambia, "Fa inna Allah yati bishamsi min almashriq." Hakika ya Mwenyezi Mungu analitoa jua mashariki kwenda magharibi. "Fati biha min almaghrib." Sasa leo Mungu Namrudha litoe kutoka magharibi lende mashariki. "Fabuhita alladhi kafar." Akafedheheka kafiri mkubwa huyo Namrudha bin Kanaan. Manake kashindwa. Mabwana, mambo anayoyafanya Mungu hakuna anayeweza. Hata ukisikia watu wanaitwa maprofesa kutoka Washington DC, maprofesa hawawezi shere. Tena wao sasa hivi ndo wamemalizika kabisa, watu kule nyumbani kwa mjomba Obama kule wamemalizika kabisa katika kutafuta kura za wananchi. Obama kafikia kusema ataboresha ushoga, inna lillahi
وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Yani ndo kuomba kura huko. Hata hapa situliambiwa na Mwingereza, tukitaka mambo yetu yawe mazuri, tukopeshwe pesa bila matatizo na nini, basi tukubali kwamba mwanaume amoe mwanaume mwenzie na mwanamke amoe mwanamke mwenzie. Yani mfano wewe unakwenda kugonga nyumba ya mtu fulani, rafiki yako, unafika pale katoka, lakini unamkuta kijana anatokea, si mwanawe wala si ndugu yake, anakukaribisha, anakuambia bwana ametoka, wewe tena unashangaa, mambo gani tena? Unaondoka unakutana naye rafiki yako, alafu unamuuliza, bwana nimekuja nimemkuta brother mmoja pale, yule sio brother, yule mke wangu yule. Ah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndio balaa. Yaani tufikie huko tena? Si itakuwa kizaza? Basi hii dhiki tulionayo itakuwa mara 40. Hii dhiki ya maisha tulionayo, tunayolalamika siku zote. Maisha yamekuwa tight, sijui nini, balaa hivi na hivi, basi yatakuwa mabalaa kuliko haya. Kama tutakubali kuruhusu mwanaume amoe mwanaume mwenzie na mwanamke amoe mwanamke mwenzie. Kule South Africa wamekubali. Mimi nilikuwa kule. Wamekubali. Tena yule mzee mkuu wa nchi ile, mzee Jacob Zuma, alikuwa hapo Uganda, akawa anasema kwa masikitiko makubwa, jamani, kwani kuna ubaya gani jamani? Mwanaume kumoa mwanaume, si wametaka wenyewe jamani? Mbona mnawanyima watu uhuru wao wa maamuzi? Analalamika mzee Jacob Zuma. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wakuu wa nchi yao wanataka mwanaume amoe mwanaume mwenzie. Hatari kubwa sana. Unajua kuna mambo mengine unaweza kujiona wewe bonge la mjanja, kumbe ndo fala wa mwisho. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano, mzinifu anayezini wake za watu, anajiona bonge la mjanja, anawazini wake za watu. Basi anakwenda kupachika mimba mle, anapachika mimba mpaka anafikia umri wa miaka 40-50, kesha malizika, yani kizazi hana tena. Mathalan ndo anakuja kuoa, ana miaka 40 au 50, ndo anaoa. Akishaoa anakaa miaka 5-6 hajapata mtoto, anaanza kulalamika, anawaambia marafiki zake, jamani, ajua mtoto ule pale, yule mwanangu ule, sema ndo nilimpa mimba nani tu, ile mwanamke alikuwa sio, alikuwa mke wa mtu, mwanangu ule, sema ndo hivyo tu. Unaona? Yaani wewe umechukua pera, umekwenda kulipanda kwenye shamba la mtu, umeota mpera. Itakuwa mpera ule wa mwenye shamba au wako wewe uliopita mpita njia uliodondosha pera pale ukaota mpera? Mwenyewe umejiona bonge la mjanja, kumbe umempa faida mwenye mkewe tu. Yule mwanamke atalaaniwa na Mungu, lakini bwana mkubwa akapata faida maadamu ajui. Itafichuka hiyo siri siku ya kiyama tu. Lakini kwa hapa duniani anaweza kuwa yule mtoto profesa, au akawa mfanya biashara mkubwa akamsaidia yule bwana. Wewe unaanza kujuta, ingekuwa nimemzaa kwa mke wangu, angekuwa mwanangu ule, angenisaidia mimi, angenisaidia sasa hivi mimi niko hali duni. Unaanza kulalamika. Sijui mnanielewa watukufu wa Islam, maana lugha zenyewe za kirufiji rufiji hizi. Ndugu zangu, kuna mambo hapa tunayafanya sisi ya ajabu. Eti mtu
anamuingilia mwanaume mwenzie, anamfanya mwanamke, au mkewe kabisa anamuingilia kinyume cha maumbile. Mwenye anajua na bonge la mjanja. Unakuja kupata matatizo baadaye. Kuna kitu wazungu wanaita sphincter muscles. Yani wakati unapomuingilia mwanaume mwenzio au mwanamke kinyume cha maumbile, kuna madhara makubwa hapa hapa duniani kabla ya akhera. Na wewe mwenyewe unaweza kupatwa na ugonjwa mbaya wa kuziba kwa mkojo ukishafikia miaka ya 60 mpaka 70. Kuanzia miaka 60 mpaka 70 kuna uchafu fulani unakwenda kuziba mkojo, Sheikh. Watu wengi, watu wazima walozibwa na mkojo ilitokana na makovu ya ndani kwa ndani, waliugua magonjwa ya zinaa, wakatibiwa wakapona. Kwa hiyo kukabaki makovu ndani yale yanageuka mtihani, baadaye mtu anaziba mkojo. Na wengine kwa sababu ya tendo la liwat, wanawaingilia wanaume wenzao au wanawaingilia wanawake kinyume cha maumbile, uchafu vinyesi vinakwenda kuganda sehemu, basi baadaye mkojo unaziba. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo watukufu wa Islam, mkiwauliza madaktari watakwambieni. Unajisababishia matatizo bure. Unajifungulia akaunti ya madhambi yasiyokuwa na maana yoyote. Kila kitu, wada Allahu kulla shay'in fi mahallihi. Mwenyezi Mungu kaweka kila kitu mahala pake. Mwanamke mwanamke na mwanaume mwanaume. Balai. Ndio maana unaona kila kitu balatu. Magonjwa makubwa makubwa haya hayaishi magonjwa. Watu hawana afya. Watu wana dhiki za maisha. Kila kitu kinavurugika. Unapanga hili linavurugika hili. Hatukai sawa sawa. Kwa sababu ya kuithamini sana dunia kuliko akhera, kumjali sana shaitani kuliko Allah aliyetuumba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ني آية za mwisho katika sura ya 33 Al-Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyo ya sawa. Ikibidi kusema kitu basi useme kile cha sawa. Yuslih lakum a'malakum. Mwenyezi Mungu atakutengenezeni kazi zenu hapa duniani zitakuwa nzuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faqad faza fawzan 'azima, kwa hakika amefanikiwa mafanikio makubwa mno duniani na akhera. Tumtii Mungu watukufu wa Islam. Tumche Mwenyezi Mungu. Faida zitapatikana nyingi. Kwanza, yuslih lakum a'malakum. Atakutengenezeni kazi zenu hapa duniani zitakuwa nzuri kazi zenu. Mtapata wepesi wa maisha. Alafu wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu.
kuna watu watukufu wa Islamu wana madhambi mazito mazito, tena umri wao ni mdogo tu. Unaweza kuona mtu ana miaka 60 akawa hajafanya mambo aliyoyafanya mtu mwenye miaka 25 au 30. Madhambi ya ajabu ajabu, kama utaambiwa utaogopa. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa hakika amefanikiwa mafanikio makubwa duniani na akhera. Hakuna kitu kikubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu watukufu wa Islam. Kila kitu kinakuwa chepesi. Kuna kiswa kilitokea zama za Imamu Nawawi rahimahullah. Bwana mmoja alikuwa mcha Mungu sana. Katika ucha Mungu kuna mitihani pia watukufu wa Islam. Bwana mmoja alikuwa mcha Mungu, na akizungumza kwa mukhtasari kiswa hiki, kafanya ibada miaka mingi, lakini ana wake wawili na watoto 18. Kipato chake ni kichache. Kwa siku anaweza kupata kwa fedha hizi tunazotumia sisi labda shilingi 2000. Ehe, wake wawili na watoto 18, 2000 watakula kweli? Hawezi. Jawabu lake si maisha, mtihani. Yule bwana ni mcha Mungu, lakini ilifikia wakati akashindwa. Tuziangalie sana nafsi. Wa khalifu nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma ama hadaka nusha fatahimi fala tuti' minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaida al-khasmi wal hakami. Muhammad al-Busairi rahimahullah anasema wa khalifu nafsa wa shaitana, ujitahidi kujiepusha na nafsi yako mwenyewe na shetani, hawa uepukane nao. Wewe mwenyewe nafsi yako inaweza kukushauri mambo mabaya, utofautiane nayo, na shetani anaweza kukushawishi pia, utofautiane naye. Yule bwana ni mcha Mungu, lakini hii siku hiyo alishindwa, nafsi ikashindwa, ikashinda. Maana nafsi imeshinda akili yake yule bwana. Akili ndio inatusaidia, lakini wakati mwingine akili huwa inafeli, nafsi inapasi. Mwenyezi Mungu ajalie akili zetu zipasi, nafsi zetu zifeli. Nafsi ikamshauri ajiue kwa ukubwa wa majukumu alionayo. Akumwambia mtu yoyote, akatoka mguu mosi mguu pili, akapanda juu ya mlima mrefu, mlima mrefu kama Mount Kilimanjaro au Mount Tabor, mlima wa meza huo. Allahu Samad, umeumbwa kama meza kabisa. Wanakwenda watu kwa kulipia huko. Mimi nimefika huko. Wewe sema tu si share. Mbona mimi nimefika mlima wa meza? Shetani mkubwa weye. Chuki chuki tu na rombaya. Tuete ana swali mtu huyo. Shehe bwana akasoma wapi? Kasoma lini? Ye kila siku anatukataza tu mambo ya vibwengo. Vibwengo wapo, uliwaona wewe? Hata kama wapo ndio umeambiwa waabudie. Wewe unatukasirikia sisi, si ndio tulioleta hiyo Qur'an? Sisi tunanukuu tu maneno ya Mungu na mtume. Wewe kama hodari mkasirikie Mungu, mkasirikie mtume. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi akasema shahidtu nafsi bi nafsi bi alla ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki wa anna Muhammadan abdi wa rasuli. فمن لم يرضى بقضائي
ولم يقنع بعطائي ولم يصبر على بلائي فليخرج من تحت سمائي وليعبد ربا سوائي. سكيليزا منينو يا الله حديث القدسي ni maneno ya Mwenyezi Mungu kimaana, kimatamshi yanakuwa ni maneno ya mtume, kimatamshi yanatoka kwa mtume, maana maneno ya Mungu. Hadithul Qudsi anasema shahidtu nafsi binafsi, nimeshuhudia nafsi yangu kwa nafsi yangu, yani kaishuhudisha nafsi yake kwa nafsi yake. Kaishuhudisha vipi? Bi alla ilaha illa ana wahdi, kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu. Wa anna Muhammadan abdi wa rasuli, na hakika ya Muhammad ni mja wangu na ni mtume wangu. Faman lam yarda bi qada'i, basi yule asiyeridhia hukumu yangu. Wa lam yaqna bi ata'i, na hakuwa mwenye kutosheka kwa utoaji wangu wa riziki. Wa lam yasbir ala bala'i, na hakuwa mwenye kuvumilia juu ya mitihani yangu. Faliyakhruj min tahta samai, nampa ruhusa atoke chini ya mbingu yangu. Waliyaabudi rabban siwai, ende kwingine akamtafute mola mwingine asiyekuwa mimi amwabudie. Atuone chini ya mbingu ya Allah. Na uprofesa wako kutoka Washington DC au London, hata kama umetoka London au Washington DC, uwezi kutoka katika ardhi ya Mungu eti ukatafute mji mwingine nje ya hii dunia. Uwezi Sheikh. Kwa hiyo hapo hakuna cha profesa wala nani, wote ni watoto wadogo tu mbele ya Mungu. Kabisa wanakwenda chini ya mamlaka ya Allah. Fahama siarani, kuna amru alkitabe wa amru alkhuluqi, kuna mambo yameamrishwa kitabuni na kuna mambo yameamrishwa kimaumbile. Khuluqi, wewe utapinga amri ya kitabu tu, swalini utakataa, fungeni Ramadhani utakataa, nendeni mkahiji utakataa, toeni shahada, toeni zaka utakataa. Lakini ushaambiwa lazima utajisaidia, profesa gani anakataa? Watu wana ma PhD lakini wanajisaidia kama we. Kama we mzelikochopwike. Wanajisaidia tu. Mzelikochopwike na ma profesa sawa sawa tu. Hata ukikasirika vumilia tu. Anasu sawasiya ka asnani almisht. Mtume anasema watu wote sawa sawa kama meno ya chanuo. Watu wote sawa sawa tu. Ila sema ile chanuo kuna meno makubwa makubwa yanachana nywele refu zilizorefuka, na yale meno madogo madogo zile nywele fupi fupi. Yani ndio vyeo vile. Huyu profesa, huyu mzelikochopwike. Mfano wake. Hatari sana. Watukufu wa Islam, tunarudi katika kiswa. Akapanda mlimani yule bwana. Pale chini ya mlima kuna mawe yamekaa kama mapanga au mashoka au visu. Akafumba macho anataka ajirushe ili afe udhia uishe. Kachoshwa na majukumu. Majukumu ya kimaisha. Basi alipofumba macho, kufumbua, kabla hajafumbua akakuta kama kakamatwa mikono hivi, akastuka akafumbua macho, nini kimenishika? Anamkuta kiumbe anambawa, lakini kama mtu, kama mtu anambawa na macho yake makubwa makubwa yanazunguka zunguka. Anamuuliza, ataarifuni, unanijua? Akamwambia, la arifuka, sikujui. Akamwambia, ana qabidhul arwah, mimi ndo huwa nachukua roho za waja. Wa muyattimul banina wal banat, na mimi ndo huwa nawafanya mayatima watoto wa kiume na wa kike kwa kuwaulia wazee wao.
ismi Israel, jina langu haswa naitwa Israelu. Yule bwana akaona mtume, akamuuliza ajita litaakhuzani, sasa ndio umekuja kunichukua? Akamwambia la, hapana. Amarani rabbi an unjika biibadatik, ameniamrisha mola wangu nije kukusaidia kukuokoa kutokana na uchamungu wako, usije ukafa kafiri. Angalieni Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma watukufu wa Islam. Ile ibada yake limemsababisha alindwe na Mungu. Akamwambia sikiliza, asa ndiyo, asa Mungu si anajua yeye mwenyewe kama mimi napata taabu, lakini akamwambia anajua. Kamchukua kule juu ya mlima, akamshusha mpaka chini kabisa. Wamekaa wanaongea, kidume kinazungusha macho tu. Sayyiduna Israel alayhi salam akamwambia sasa ndo utanisaidia aje sasa? Akamwambia sikiliza, usio na wasiwasi, nitakusaidia, nitakufundisha uganga. Kweli mfalme anauguliwa na mwanawe, miaka wamemalizika, waganga kumtibu haponi. Sayyiduna Israel alichukua majani, lakini haukujulikana mti gani, majani saba, akamwambia aende akayafikiche yachemshwe, mengine aoge yule msichana, mengine anywe, atapona magonjwa ya nje na ndani. Yule bwana akaenda moja kwa moja mpaka kwa mfalme, kama wewe utoke hapa uende ikulu pale kwa mheshimiwa Jakaya, mfano mathalan mheshimiwa Jakaya anauguliwa na mwanawe, binti yake, miaka mingi imepita, wamemalizika waganga kumtibu haponi. Sasa wewe uzuke tu ghafla katika mazingira ya kutatanisha, uambie mimi jamani nimekuja kumtibu mtoto wa mheshimiwa, basi haraka haraka askari wakupishe pale, kuna watu pale wanalinda, uende mpaka kwa appointment. Unafikiri kwa mzee likochopuike pale pale uingiki yenyeji pale? Tena ukiingia tu mlangoni, simu unaacha pale pale unapotoka, na hata ukiiwasha simu yenyewe haifanyi kazi, no service inaandika. Fahamu siara na ukubwani we, watu wa Burundi wanaita ukubwani, yani kwa watu wakubwa, ikulu. Basi naam, watukufu wa Islam, akampa majani yale, akamwambia nenda kwa mfalme anauguliwa na mwanawe, wewe sema tu nimekuja kumtibu mtoto wa mfalme, utaulizwa chochote utakaribishwa. Akaingia moja kwa moja, akaenda akamkuta kweli mtoto mgonjwa sana, akafanya vile alivyoelekezwa. Basi mfalme, yule binti alipona siku ile ile kwa uwezo wa Mungu. Alipopona tu mfalme, fa'atahu nisfa ma yamlik, mfalme kwa furaha akampa nusu ya kile anachokimiliki, nusu ya mali yake mfalme akapewa yule bwana mcha Mungu yule. Akawa mcha Mungu sana, akawa tajiri sana. Sasa angevunjika vunjika mikono na miguu, lakini yupo, asingekufa. Maana watu wengi wanajua labda kuumwa ndio kufa, au kupata accident ndio kufa. Hakuna hicho kitu. Kifo kitu kingine na accident kitu kingine, kuumwa kitu kingine na kifo kitu kingine. Hata ukikasirika vumilia, ndio haki ilivyo. Ndo akamtafutia njia mbadala ya kumpa riziki kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana akawa tajiri mkubwa, akawa anashughulikia mali. Sasa dini kidogo kaiweka pending, kaiweka pembeni. Basi naam, ikawa sasa miaka ile ikakatika. Unajua maisha yakiwa mepesi, miaka inakatika haraka. Afadhali haya maisha ya tabu tabu. Yale maisha yakiwa mazuri, good life au good time, Allahu Akbar, maisha yanakuwa na uhai, unaenda haraka.
Hauna kitu kinakupa dhiki. Miaka 40 kawa imeisha ghafla. Siku hiyo kabeba pesa zake kwenye magari ya farasi. Zamani walikuwa wakitumia magari ya farasi. Anapeleka benki kuhifadhi pesa zake. Kufika katikati ya barabara anatimua vumbi kwelikweli, anakwenda mbio na farasi wake. Yani kama wewe uko speed 120 kwenye gari yako, na yeye yuko speed kama hiyo. Farasi anakimbia manake kama gari. Kwa watu wenye kujua kukimbia na farasi. Timua vumbi kwelikweli Sheikh. Basi akamkuta mzee mmoja anamsimamisha katikati ya barabara. Hakukaa pembeni, kasimama katikati ya barabara. Nywele zake zote zilizomo mwilini, hakuna hata moja nyeusi, zote nyeupe. Mzee sana. Yule bwana akasimama kwa vishindo vikubwa, akamuuliza mzee, vipi unakaa katikati ya barabara? Ungekaa pembeni ukanisimamisha. Una shida gani wewe? Akamwambia, nisikilize basi, ndio maana nimesimama na kusikiliza, unanipotezea muda. Basi swali la kwanza alimuuliza, hivi wewe mbona umekuwa mkali sana? Hui mpole kwa nini? Wewe unakumbuka ulitaka kununua kifo juu ya jabali wewe? Pale pale akili ikarudi. Akashusha pumzi. Nakumbuka. Maana siri ile hajamwambia yoyote katika watu. Watu wamemshtukia tu yuko katika good life. Hata mkewe, hata mwanawe hakumwambia. Wamemshtukia tu katajirika tu. Hawajui kapata wapi, sababu ni nini hawajui. Akamuuliza, unakumbuka kulikuwa na kiumbe ana mbawa na macho yake makubwa makubwa yanazunguka namna hii? Alijitambulisha kwako, alafu akakuchukua kule juu mpaka chini, akakupa majani saba. Ukenda kwa mfalme ndio ikawa sababu ya utajiri wako, unakumbuka? Hapo ndo alichoka zaidi. Akamwambia, nakumbuka. Aliposema nakumbuka tu, yule mzee kageuka yule kiumbe, basi ndio yule ndio mie sasa. Na mbawa zake sasa, kesha kuwa na mbawa. Kesha change. Ana mbawa na macho yanazunguka. Akamwambia, sasa mzee, nimekuelewa. Sasa ndo nasemaje? Ndo wakati umefika, ile miaka 40 ishaisha. Yule bwana baada ya kumwambia ni ngoje ni swali ya taraka mbili kumtaka radhi Mungu, au ni ngoje nitoe shahada, au nifanye jambo lolote la kheri, shaitani kamziba. Akamwambia, basi naomba uniruhusu nifikishe benki tu mzigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akamsomea aya, idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Unapofika muda wao wa kuondoshwa duniani, hawachelewi muda wa saa moja wa hawatangulii. Akamngoa roho hali ya kuwa akamsujudia farasi wake. Watukufu wa Islam, kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu, na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimin wa as'ada Allah awqatakum bi khairin. Kwa sababu Sura ya 3 aya ya 3 pale Mwenyezi Mungu aliposema mwanzo wa hiyo aya, anasema fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama,
alafu anasema fankihu ma taba lakum min an-nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Anasema fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkiogopa msije mkashindwa kufanya uadilifu kwa mayatima, yani kuwafanyia usawa mayatima, ogopeni pia kutowafanyia uadilifu wanawake. Yani maana yake Mwenyezi Mungu kawafanya wanawake ni kama mayatima kwa ule unyonge walionao. Maana wanawake ni maamuma, sisi ni maimamu. Hajawahi kutokea msikiti wowote akaswalisha mwanamke. Dharura hiyo itakuwa kubwa sana hiyo, Sheikh. Japokuwa leo uongozi watu wanawapa wake zao kila kitu mkewe, hata kutoa sadaka msikitini mpaka aende akamwombe ruksa mkewe. Kule msikitini, kule msikiti unabomoka, yani kila kitu akamwambia mkewe tu. Inna lillahi wa msiba wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo wanawake wamewekwa katika nafasi ya mayatima. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, ogopeni kutowafanyia uadilifu wanawake. Pana ibra ndani yake. Alafu katika kutoa amri ya kuoa akasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i, oweni wale mnaopendezewa nao katika wanawake. Unachagua kitu kile unachoona kinakufaa, sio kujizolea tu, tafuta kitu hasa. Alafu angalia hikima ya Mwenyezi Mungu, yule unayemwona wewe mzuri, vijana wanaita bomba, mimi namwona hata kachoka. Yaani mimi namwona mbaya, wewe unamwona mzuri. Na unayemwona wewe mbaya, mimi namwona mzuri, na unayemwona mimi mzuri, wewe unamwona mbaya. Almuradi kila mtu apate wake tu. Ndio hikima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke mzuri ni kwako wewe. Yule unayemwona mzuri ndio umuoe. Imamu Malik bin Anas rahimahullah anasema almar'atu alhasna tahuthuka litatlis fala taltafit ila ghayriha, mwanamke akiwa mzuri anakuhamasisha tendo la ndoa, kwa hiyo utakuwa huangalii wengine barabarani. Imamu Malik bin Anas rahimahullah. Tuchague wanawake wazuri kuwaoa. Alafu akasema mathna wa thulatha wa rubaa, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, inategemea uwezo wa mtu. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida, mkiogopa msije mkashindwa kuwafanyia uadilifu, kaeni na mke mmoja mmoja, kaeni na mke mmoja mkishindwa uadilifu. Uadilifu alouliza Bwana hapa, umurun, una mambo mengi. Lakini tuiangalie sura ya 4 hiyo hiyo aya ya 129. Mwenyezi Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mail fatadharuha kal-mu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Walan tastati'u, katumia lan, wala hamtoweza, an ta'dilu baina an-nisa'i, kufanya uadilifu kati ya wanawake. Walau harastu, hata mkijitahidi vipi hamwezi. Fala tamilu kulla almayl, msiegemee upande mmoja moja kwa moja. Fatadharuha kalmuallaka, yule mwingine ambaye hujampenda sana itakuwa kama katungikwa, ajijui kaolewa au hajaolewa. Nini kinachokusudiwa watukufu wa Islamu? Kinachokusudiwa ni ile hadithi ya Mtume inayosema la adalata fi sariri, kitandani hakuna uadilifu. Kuna mwanamke mwingine ukienda kwake shekhe kama umeingia Firdaus, na kuna mwingine ukienda unajikuta uko na njilinji huko. Mungu anajua yote hayo. Sasa ukienda kule Firdausi kwako kule, usijisahau ukapitiliza hata hizo siku ulizopanga. Kama umepanga siku tatu tatu, basi usizidishe ikawa ya 4 au ya 5.
Hayo mambo yako mengine fanya tu, Mungu akakusamehe wewe. Ndio maana mtume akasema la adalata fi sarir. Kule hata ukitumia mara moja, huku unatumia mara tatu, sawa tu, lakini usizidishe siku. Na usizidishe vyakula na mavazi. Uadilifu wa tukufu Islamu na ukusudiwa hapa hauwezekani ni tendo la ndoa. Lakini mambo mengine yote yanawezekana. Wallahu a'lam. Wal afu minkum. Naam. Sheikh umeelewa sheikh? Jazakallah. Kwa tendo la ndoa alikusudia kwamba hapo kumudu labda bwana kupanda kilima hospitali kwa gia mpaka namba 3 kuna kingine kwa sababu anakongeoi na anazungumzia masuala ya wali. Jazakumullahu khaira. Asante wana. Swali zuri. Al-akhi hapa anauliza swali hili kwa ajili ya faida ya Waislamu wengine. Si kwamba yeye hajui, hasha wakalla. Anataka kuwapa faida watu. Walillahi alhamdu, watapata faida. Faida yenyewe, kwanza kuna hadithi sahih. Mtume aliulizwa, man awliya Allah ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni watu gani mawali wa Mungu? Akasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, ni wale ambao wakionekana Mungu lazima atakumbukwa. Yani wali wa Mungu ni yule mtu ambaye akionekana tu lazima watu hisia zao zitakwenda kwa Mungu, haziendi die alive, zinakuwa zinaenda kwa Mungu. Huyo ndio wali. Kwa hiyo wali wa Mungu ni yule mtu ambaye kwanza mwenye imani yenye nguvu, alafu anaogopa kufanya madhambi, alafu yuko wazi katika mambo ya kiucha Mungu. Huyo ndio wali. Kwa hiyo sio kila mtu tu anayedhihirika na makarama anakuwa wali, hapana. Kuna mambo mengine ya kishaitani Sheikh. Maana shaitani naye ana uwezo mkubwa. Ana uwezo mkubwa, kapewa na Mwenyezi Mungu apate kundi lake aingie nalo motoni. Waliaadhu billah. Kwa hiyo kuna watu wanaonyesha mambo utadhani karama, na wanaweza kumtaja Mungu kabisa. Sasa lazima kuna vigezo uangalie huyu mtu vipi kwanza. Anaswali swala tano? Anafunga Ramadhani? Anahiji? Kaoa au anakana kimada? Kuna mambo mengi ya kumchunguza mtu. Unamchunguza katika zile ibadati tulizofundishwa na mtume, katika misingi ya Uislamu ndio unamchunguza. Basi huyo kama kafanya kitu Mwenyezi Mungu akaonyesha karama, anaweza kuwa waliullah. Naam. Na wali sio lazima uwe na makarama pia. Unaweza kuwa wali wa Mungu na usiwe na makarama. Mungu anaonyesha ile makarama, walillahi alhamdu, lakini sio lazima. Kama unavyoona mitume. Kuna mitume na kuna manabii. Manabii si lazima kufanya dawa. Lakini mitume ni lazima kufanya dawa. Hiyo ndo tofauti yao. Mitume ni watu wa dawa. Manabii si watu wa dawa, ni watu wa dua. Manabii kazi yao ni kuomba dua. Wao wanaomba dua Mwenyezi Mungu anusurishe mabalaa, ayanusuru, awanusuru watu na mabalaa. Naam. Na wana kazi nyingine nyingi tu, lakini si kazi ya dawa. Hawapewi amri kufanya tabligh. Wanaweza wakafanya dawa, lakini sio amri. Hawaamrishwi na Mungu kufanya tabligh.
lakini mitume wanaamrishwa na Mungu kufanya tablighi, wallahu aalam. Kwa hiyo shehe kafiri zikimaanisha kusia naona wachungaji wanakuwa ndio mimi nimemuelewa hata yule mzee wa Loliondo nimemuelewa la akhir yule bwana wa Loliondo watu wengi walifeli watu wengi tena watu wakubwa wakubwa wengine wame watu wakubwa kabisa katika dini wameenda kule na kusema hamna ubaya wote hamna ubaya wote wewe bwana wewe mtu anasema kwa jina la baba na la mwana na la roho mtakatifu unasema hamna ubaya wote na Mungu anatumia wala taqulu thalatha laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu amegawanyika katika nafsi tatu baba mwana na roho mtakatifu wamekufuru Mungu anasema sasa wewe unaenda kuombea dua tena na mtu aliyokufuru ah jamani twende taratibu nadhani nimeeleweka watu wa Uislamu jazakumullah Mashaallah. Maswali mazuri, maswali manake yanatajwa kwa aya za Qur'ani, inaonyesha sasa tunaendelea ni maendeleo. Sio Muislamu unakuwa hata aya moja una. Sasa basi imekuwa balaa. Hata moja basi. Namna hii ndo raha Sheikh. Sasa tutafikia wakati itapendeza zaidi imamu akiwa anasoma aya za Qur'an unawaidhika huko nyuma unapata mawaidha maana unajua anachokisema ni kitu gani inakuwa raha lakini tumejaza misahafu majumbani inapata vumbi tu haitolewi hiyo ila siku ya hitima yani hata tukikasirika tujitahidi kulielewa hili kwamba hitima haimo hilo liko wazi hata ukikasirika vumilia tu ndo haki ilivyo hitima haimo tunasema haimo kwa sababu gani sio ninasema mimi mtu wa Rufiji kaanza kusema Al-Amin bin Ali katika kitabu chake Hidayatul Atfali sio mimi na kitabu hiki tunasoma siku zote kwamba mtume hakusoma khitima hakufanya khitima wala masahaba wala tabiina jambo tulimebuniwa tuambizane hivi hivi jamani tuko hai labda itapatikana nusura basi tukiwa tunaachana tu jamani hatari maake mtu atategemea hitima kuswali atake anangoja afe tena anausia kabisa msiache kusoma hitima haya nikiondoka kusali ya swali na yule wale ngombe zangu wale tatu wale yule mkubwa yule ndo mchinje yule uone kama unawadhulumu mirathi unaacha watoto wadogo wadogo si bora ungeacha wakarithi wale wewe ukitaka kuombea dua wazazi wako kila siku unatakiwa uombe dua ukiwa una swali na vile vile yapo mambo ya kufanya kama hivi msikiti madrasa
unaweza kuchimba kisima ukanufaisha jamii, basi thawabu zinaenda kwa marehemu wako wale. Haya ndio mambo ya kufanya. Kini wewe unakwenda kuteketeza wali kwa siku moja, wali mwingi na nyama nyingi siku moja tu basi. Lakini ukijenga madrasa shekhe, mpaka matofali yanabomoka lini? Nyumba ya matofali ina uwezo wa kuishi miaka 100. Sasa thawabu zitaenda tu kwa wazazi wako mpaka miaka 100, unafikiri mchezo? Fungua madrasa shekhe, fedha zako hizo ambazo ulikuwa unataka kuwasomea khitiba, fungua madrasa au jenga msikiti au chimba kisima kiwanufaishe watu, ili thawabu ziwaendee au na wakusudia. Haya ndo alofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, utukufu wa Islam. Wallahu aalam. Na ulisema swali la ndo hili hili au kullu nafsin dha'iqatul maut. Nafsi, Mwenyezi Mungu ni nafsi. Mwenyezi Mungu ni nafsi, lakini nafsi ya Allah tofauti na nafsi zetu sisi. Mungu afanani na kiumbe yote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mungu anasikia, anaona, lakini kuona kwake na kusikia kwake tofauti na kiumbe yote. Mungu anayo nafsi Sheikh. Lakini Mungu hafi, la yamut. Watawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdi wa kafa bi rabbika bidhunubi wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabir. Watawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Yeye ni mwenye uhai wa milele, hafi. Subhanallah. Tuseme subhanallah. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ana nafsi, lakini nafsi ya Mungu tofauti na kiumbe yote. Mungu ni Mungu na kiumbe ni kiumbe. Mimi na wewe na malaika na majini tunafanana, tunakufa. Wal jinnu wal insu wal malaika yamutun. Majini, binadamu, malaika watakufa, lakini Mungu afikwi na umauti. Huo umauti wenyewe unatoka kwa Mungu. Mwenelewa Sharifu? Jazakumullahu khaira. Naam, na tumemaliza eh? Ngoja tuombe dua kidogo Sheikh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man aadana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina, wala mablagha 'ilmina, wala tusallit 'alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Allahumma a'tina imanan kamila wa amanan da'ima wa 'aqlan tamma wa 'ilman nafi'a وعملا صالحا وخلقا حسنا ورزقا واسعا. واعطنا عزة وصحة وفرحة وراحة وقوة لعبادتك. واعطنا معرفتك يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.